kwamba Kalonzo amejitokeza kinagaubaga na akisema kwamba yeye hayuko tayari kupitia ule msasa wa kamati maalum inayopaswa kuwapiga msasa baadhi ya wale ambao wako katika nafasi nzuri pengine ya kutoa nafasi ya ugombea wenza kwake kiongozi ama mpeperusha bendera wa muungano wa One Kenya Alliance mtazamaji ambaye ni Raila Odinga. Kwa hivyo mtazamaji, hiyo ni baadhi tu ya mahani baadhi tu yale ambayo tutakuwa tunaangazia vile vile. Kumbuka ni wiki ambapo wale ambao wanagombea huru nafasi mbalimbali vile vile wametishia huenda wakaenda mahakamani ili kutaka tume ya IBC kuwaruhusu kuwasilisha stakabadhi zao akisema kwamba wanaona ni kama ambao wanabaguliwa. Kumbuka tayari kuna wagombea wenza takriban 700. Vile vile mtazamaji, ni wiki ambapo hapo jana kulikuwa na ile ripoti ya takwimu, mashirika la takwimu ambayo inaonyesha kwamba kwa kiasi kikubwa wanaume hawana ule uwezo wa kuishi maisha marefu kilinganishwa na wanawake. Vile vile ripoti ambayo inasema kwamba uchumi wa nchi umekuwa kwa 7.5% ikilinganishwa na mwaka 2020. Sijui kama wewe mtazamaji unahisi kwamba uchumi umekuwa. Ni baadhi ya haya ambayo tunaangazia ikiwemo shughuli nzima ya ufunguzi wa shule ama wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na kidato wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali humu nchini kwenye mazingira ya hali ngumu ya maisha. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Cecilia wa Kesho Mathuva, nitakuwa na jopo langu hapa studioni, niko na Dennis Anyoka, huyu ni wakili na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa mtazamaji, na vile vile ni vyema kutaja kwamba yeye ni mgombea huru kwenye kiti cha ubunge eneo la West Mugirango. Karibu sana wakili. Asante dada. Mtazamaji kutoka maeneo ya Pwani, niko na mchanganuzi wa masuala ya siasa ni Maimuna Mwidau, tunaungana naye kwa njia ya Zoom. Maimuna, natumai unanipata, hujambo? Karibu. Sijambo Cecilia, nashukuru. Asante sana kwa makaribisho. Naam, bila shaka mtazamaji nilivyokuarifu, mimi ni Cecilia wa Kesho Mathuva. Moja kwa moja tunaanza hapa, karibu bwana Dennis. Asante. Nafikiri hili ni swala ambalo limekuwa wazi. Swala zima la wagombea wenza ni swala ambalo hatutamaliza kulijadili hadi pengine tarehe 16 ambayo ndio makataa yamekuwa na tume ya IBC ya wale waniaji wa nafasi za urais ama miungano kuwasilisha mgombea mwenza wa baadhi ya wale ambao watapeperusha bendera ya urais. Swali ni je, tumeona kwamba kuna baadhi ya wale ambao sasa ile kamati ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya itakuwa inaanza shughuli rasmi ya kuwapiga msasa waliopendekezwa na vyama. Kalonzo tunajua amependekezwa na muungano wa KANU kwa mfano na wengine wengi. Hii shughuli kwa nini imeleta kiwewe hivi? Awali hatujakuwa na masuala kama haya. Mwaka 2017, 2013 tulikuwa tunajua ni Raila na Kalonzo ndio tiketi. Upande huu mwingine ni Ruto na Uhuru Kenyatta. Kwa nini wakati huu imekuwa vigumu hivi kupata mgombea mwenza? Unajua wakati wa siasa za mwaka 2017 kulikuwa na tofauti sana na siasa za wakati huu. Kwa sababu wakati ule ukumbuke kwamba wagombea viti vya urais wenyewe walichagua wakaenda kule nje wakaangalia ni akina nani wanaweza shirikiana na kutafuta kiti. Kwa hivyo waliunda miungano kama tayari wako na wagombea wenza. Miungano iliundwa kwa msingi kwamba kuna mgombea mwenza, kuna yupi atatafuta kiti cha urais, nani atakuwa mgombea mwenza na jinsi ambavyo watashirikiana. Ukikumbuka muungano wa NASA wakati ule, ilikuwa kwamba hakuwa NASA imeundwa kisha baadaye wakianza kutafuta mgombea mwenza, tofauti na ilivyo sasa. Ilivyo sasa ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walikuwa pamoja kutafuta kiti cha urais. Na kwa sababu Uhuru Kenyatta hangeweza kurudi kutafuta kiti cha urais, akuwa kwamba yeye amejiunga na huyu mwingine Raila Odinga na ameacha yule mwenzake ambaye alikuwa deputy president, na ile ahadi alikuwa ameweka hapo awali kwamba miaka 10 yake na 10 ya Ruto ikawa kwamba haiwezi kutekelezwa. Kwa hivyo kuleta vyama vingi na kuangazia tu wakati huo, kuangazia sana mambo ya urais ndiye imeleta hiyo shida yote. Wale wengine wameletwa kama Kalonzo, walikuwa wamesema kwamba Kalonzo amekuwa mgombea mwenza wa Raila mara mbili, na hata kuna wakati alisema kwamba labda ataonekana kama amerukwa na kichwa na kuna kichai wapo atamuunga rais Raila Odinga mara nyingine ya tatu. Kwa hivyo ingekuwa ni imekuwa ni lazima kwamba pia atafutiwe nafasi yake iwapo atamuunga mkono Raila Odinga. Kwa hivyo siasa wakati huu ni tofauti kwa sababu akukua wale wagombea viti vya urais wenyewe hawajatafuta waombea wenza. Hawajapata makubaliano kati ya wale ambao watakuwa wanatafuta kiti pamoja. Imekuwa kwamba ni muungano wote unajaribu kupata jinsi ambavyo utashinda
kura za mwaka 2022. Mm-hmm. Hapo ndio tofauti. Mm-hmm. Maimuna, sijui kama unakubaliana na kauli kwamba huku kujileta pamoja kwa vyama tanzo ambapo unapata kama muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, huku na miungano nyingi sana, huku na muungano wa Wiper, huku na muungano wa NAK, kuna muungano wa NAK Kenya, muungano wa DP, wote wamekuja pamoja. Unadhani hii pengine ndio ile inasababisha hii sitofahamu ambayo tunaishuhudia kwa sasa anavyosema wakili? Asante wakesho, na nakubaliana na wakili alivyozungumzia kwamba wakati umebadilika, wakati huu na wakati uliopita hali ya kisiasa ni tofauti kwa kisheria kwanza, na kwa hali ilivyokwenda mpaka dakika hii kwamba pia sheria ilirekebishwa ikawa kwamba kuna muungano ambao uliosajiliwa unawezekana kuwa. Mm-hmm. Kwa hiyo muungano wa kusajiliwa ni mwanzo, tumeanza nao. Kabla ya hapo ilikuwa hakuna muungano wa kusajiliwa. Sasa tatizo kubwa ninaloliona mimi katika uteuzi wa chama ambacho kitaka kuweka kuwania urais ni ule mchakato. Sioni tatizo kama ni ile muungano wenyewe, ni ule mchakato wa kumteua mgombea mwenza. Sasa tumeona mchakato wenyewe unaofuatiliwa na Azimio ni mchakato kama ambaye wenda tafuta kazi ya ofisini, labda kazi ya udaktari, kazi ya engineer. Ndio utakwenda sasa pale ujitetee kwamba mimi naweza kupata nafasi hii ama fursa hii kwa sababu nina kisomo fulani, nina ujuzi fulani wa kupata nafasi hii. Naam. Tukiangalia hapa tuko kwenye siasa. Na katika siasa huu mchakato umeharibu mambo mengi. Kwanza unachukua wale ambao wana hekima, wana ujuzi, halafu cha muhimu zaidi ambao ni cha msingi, wanayo idadi ya kura ambazo zitamwezesha mwania urais kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo ukichukua yule ambaye ana idadi kubwa, ambao anaweza kuhamasisha idadi kubwa ya wapigaji kura, ukimweka na mwingine ambaye pengine ana uhodari wa kusema lakini hana kura nyingi anazozileta. Kwa hiyo itakuwa huu mchakato umeharibu ile hisabu na umedhalilisha yule ambaye angeweza kuchaguliwa kwa sababu na minajili ya kisiasa. Kwa mfano, ukimchukua Kalonzo Musyoka, umchukue na Sabina Chege, hawa ni watu wawili tofauti. Sio kwamba Sabina Chege hawezi kufika pale Musyoka alipofika, itachukua muda na yeye, kuna siku pengine atafika kama alivyokuwa amefika Mathakarua. Hapa tunahesabu kura za ushindi. Kwa hiyo uwezi kumchukua mwenye kura za ushindi na uzoefu ambao ashakuwa nao miaka mingi ukaweza kumweka kwenye mizani moja. Kwa hiyo hapa tatizo kubwa mimi nalivuliona ni huu mchakato wa kuteua. Na kwa upande mwingine, ukiangalia idadi ya kura anazokuja nazo pengine Kalonzo Musyoka ni nzuri, lakini pengine ule uhusiano baina ya mwaniaji ambaye ni Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka una utata. Kwa hiyo anayekwenda kumtafuta mwenzake, amtafuta mwenzake ambaye ataweza kufanya naye kazi miaka mitano ama miaka kumi, ili isitokee kama hili lilotokea wakati wa Rais Uhuru Kenyatta na DP Ruto. Kwa hiyo kuna masuala mengi ambayo itabidi hii kamati iangazie, ipate mtu ambao wataweza kuelewana, wataweza kuhakikisha kwamba kunapatikana ushindi. Mhm, bila shaka. Mhm. Kwa kesho niongezee tu kwamba shughuli nzima ya kutafuta waombea wenza. Naam. Unaona kama wale viongozi wale wanataka kuombea viti kwa hii mirengo miwili ya urais. Naam. Ni kama nia yao sana tu ni kupata kura, si uhusiano baada ya kupata kiti cha urais. Kwa sababu tumeona tumekuwa na uhusiano mbaya sana kati ya Raila ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Na ukumbuke hao ni watu ambao walikuwa kama mandugu, wametembea pamoja, shati zimefanana, ties zimefanana, wote wamekunja shati, wako tayari kufanya kazi, wanaonekana kama mapaja, watu wazuri kabisa. Lakini baadaye tumeona uhusiano huo umezoroteka vibaya na hawezi kufanya kazi kwa pamoja. Na ukumbuke hao hakutakuwa na kamati yoyote ya kutafuta jinsi ya watafanya kazi kwa pamoja. Ni wao wenyewe waliongeleshana. Tuseme ni kama ndoa tu, mwanaume au mwanamke akitafuta kupata boma yake, watanongonezana wao wawili wakubaliane, tutaishi hivi, nimekubali kuwa mke wako, nimekubali kuwa mume wako na muendelee. Shida zikitokea hakuna yule utalaumu kwa sababu wewe mwenyewe ulijipeleka katika ile shida. Mm. Lakini hivi sasa
ukiwa kama kuna kamati imebuniwa mahali imeketi na inajaribu kutafuta nani yule atakuwa mgombea mwenza mzuri wa rais fulani, nafasi ya huyu rais kupata kutengeneza uhusiano na huu mgombea mwenza amechaguliwa ni itakuwa wapi? Tukumbuke tu kuna siku chini ya 100 kura kupigwa, hatutakuwa na nafasi nzuri. Ingekuwa ni vyema iwapo yule anatafuta kiti Raila Odinga ana uhakika kwamba kweli atashinda kura za Kenya, hahitaji hiyo formula ya kusema leta mtu anaweza niongezea kura. Yeye mwenyewe azitafute zile kura, lakini apate mgombea mwenza ambaye atamsaidia kufanya kuendelea na uongozi bora baada ya kuchaguliwa, ikopata kuchaguliwa. Hapo shida ipo kidogo, kwa sababu baadaye hata tukisema kwamba tumepatia mgombea mwenza ambaye atamsaidia labda kuleta kura kutoka eneo fulani, uhusiano wao bado utakuwa mzuri na itakuwa vigumu sana kuendelea kufanya kazi ya uongozi baada ya kuchaguliwa iwapo atachaguliwa. Tukisalia kwa hiyo hoja, kulikuwa na haja kwa mfano ya hii kamati? Maanake awali pengine kumekuwa na hizi kamati lakini huwa tufahamu, huwa wanajitokeza tu wanakuja wanatuambia sasa tumeafikia hivi. Kulikuwa na haja ya hii sinema yote kamati iundwe uchukuliwe nani fulani fulani? Oh, sasa watu wameanza kupendekeza tunataka nani? Mlima Kenya wako na watu ambao wamependekeza. Tunajua kwamba jana chama cha Jubilee kimependekeza Sabina Chege na Peter Kenneth. Kanu ndio hao wamependekeza. Ukambani pia vile vile kando na Kalonzo ambaye amesema hataenda kwenye hiyo kamati. Bi Charity Ngilu yuko pale. Kuna haja ya hii kamati yote na hii shughuli nzima wangekaa tu kichini chini alafu waje watuambie? Nadhani iwapo azimio ingekuwa na buzara ya kutosha mambo katika hizo lazima ya mgombea mwenza, hawangeweka hii kamati iwe wazi, iwe kama ni kazi unaomba vile bimu anasema kwamba ni kama ni kazi ya ofisi unaenda kutafuta pale. Ingekuomba kamati ingekuwa, lakini iwe pale nyuma, iwe kwamba ndio advisory committee, iwe haionekani kwa macho ya ulimwengu mzima, lakini ndio wanapea usia kwa hao wengine au viongozi. Kwa hivyo kuweka hii mchakato wote uwe kwamba ni kama ni kazi, sasa kila mtu alete mtu wake. Unakumbuka siasa ni interest. Iwapo tuseme Jubilee haitapata kutoka Mlima Kenya, wamepropose watu wawili na wanaamini kwamba wako na kura za kutosha, itakuwaje? Itakuwa kwamba basi hiyo uhusiano umekuwa vibaya, labda watafurahia, watu watasema basi huyu rais atatukimbia kura nafasi yetu haipo. Lakini tungepata hizi negotiations kule nyuma bila watu kila mtu kuona jinsi ambavyo kila mtu analeta hii uchafu wote ambao unaweza onekana baada ya mchakato mzima hautakuepo. Hakukuwa na haja ukiniuliza. Maimuna, lakini hatuwezi acha swala hili bila kuwataja pia wana Kenya kwanza, lakini tunajua kwamba Josephat Nanok ambaye ni mmoja wa ile kamati maalum ama mkurugenzi mkuu wa ile kamati maalum ya Kenya kwanza amejitokeza, yeye amesema kwamba wao hawana tatizo, hawana shida, wao wamejipanga na wao watakuwa natangaza wakati wote. Lakini pia mtu atajiuliza iwapo wao wamejipanga zaidi basi si wangekuwa shatangaza mgombea mwenza upande wao? Ni kweli Cecilia, kwa upande wa pili nao japo wamesema wamejipanga, lakini ujue tutarudi pale pale tuseme kwamba hii ni siasa. Na katika siasa lazima kwanza upime, unaangalia na ule upande wa pili utatangaza lini. Watu watangojea mpaka tarehe 15 pengine saa 6 za usiku ndio utakuja sikia nani amemchagua nani. Yaani wanapimana, hawezi kujitokeza haraka ukaeka mgombea mwenza halafu ukakuta upande wa pili naye ametafuta namna mbinu nyingine ambayo pengine itakushinda. Lakini nafikiri wao kama wanavyosema wamejipanga, nafikiri wao muungano wao uko tofauti na Azimio. Kwa hiyo kuna makubaliano yao baina ya UDA na vyama vingine, makubaliano yao ni tofauti kabisa kwa sababu Azimio ni kama chama kimoja cha muungano kikubwa na UDA ni kama tuseme wamekuja pamoja, lakini UDA yenyewe peke yake ni chama kikubwa sana ambacho tayari kimekwisha kuzunguka Kenya nzima na kinajulikana. Kwa hiyo kikiamua kitakuwa kimeamua na makubaliano baina ya wenzao ndipo tafanya kazi. Lakini kitu ambacho ni muhimu wa kesho nataka kusema ni kwamba hizi mbinu zinazotumiwa kutafuta mgombea mwenza zingeenda mbele zaidi kama vile wanavyofanyia hawa viongozi wengine. Wanatumia sana maoni kutoka kwa mitandao, wanatumia maoni kutoka hizi polling wanazozifanya. Kwa hiyo basi mbinu moja wangetumia ni kwamba waende kwa wananchi Kenya nzima waulize katika ya hawa watano yupi mmoja wapo ambao mwafikiria akisimama na anayegombea urais atakuwaweza kuwa mgombea mwenza bora. Pengine wakifanya hivyo itaonekana hakuna ule
upendelevu unaotokana na kamati ndogo ambayo imeundwa na mtu maalumu, pengine kumwangusha mwingine, kuonekana kwamba kamati imekuangusha lakini mimi mwenyewe sikukuangusha kama mgombea. Kwa hiyo nafikiri wangetoka nje sasa waseme kama watakavyofanyia wale wanaogombea huru, na wanaenda wanatoka wanajieleza na wanapigiwa kura. Basi watoke wakapigiwe kura, wachaguliwe mmoja kwamba wewe Raila utakwenda na huyu na wewe Uda utakwenda na huyu. Wananchi watakuwa wameamua. Wananchi watakuwa wameamua. Mwisho kabisa kwenye hili swala, Kalonzo anataka sasa ikiwezekana wakae watatu, yeye na Uhuru Kenyatta rais na Raila Odinga, ili swala walisuluhisha haraka haraka. Sijui kama ni kujipigia upatu. Naona yeye ndiye anapaswa kupatiwa hii tiketi. And then Kalonzo the feeling of entitlement kwamba yeye amekuwa na tajriba kubwa ya mambo ya kuwa mgombea mwenza, amekuwa vice president hapo awali. Yeye alikuwa tayari, ako tayari kutafuta kiti cha urais peke yake. Kwa hivyo ameletwa, anajiona kama kwa wale wote ambao wako kule yeye ndiye ako mbele na ndiye akipewa nafasi. Ndio maana angependelea, umeona, angependelea kwenda katika ile kamati kwamba afanyiwe hiyo interview, waongeleshwe. Anaona kama anajidunisha yeye kama mtu binafsi. Na amesema hapo awali kwamba ana aamini uhusiano wake na Raila Odinga kama ni mzuri, kwa sababu hapo awali ni kama anaona kama Raila Odinga akufanya vile walikuwa wameelewana. Na amesema angependa yule Uhuru Kenyatta awe arbitrator. Kwa hivyo nadhani hiyo kuomba mara ya pili kwamba waketi wakiwa watatu wasuluhishe hili swali ni kumaanisha kwamba haamini kwamba hii kamati itafanya vizuri. Yeye angependa kwamba wajadiliane na wakubaliane wakiwa watatu, na nadhani hiyo majadiliano ni kwamba yeye ajiombe kuwa kwa deputy president na wengine wamshikilie pamoja. Tutakuwa tunaona basi itakuwaje. Kumbuka mtazamaji, makataa ni tarehe 16, muda unayoyoma. Mtazamaji, tugeukie swala lingine, na ni swala la masaibu yanayowakumba wale ambao ni wagombea huru. Mtazamaji, kumbuka kufikia sasa kuna wagombea huru takriban 7,000, vile vile kuna wagombea huru takriban 26 kama sijakosea wa nafasi za urais. Maimuna, hili ni swala ambalo vile vile limewatia kiwewe sana hawa wagombea huru. Wengi wao wameelekea katika tume ya uchaguzi na mipaka IBC. Hapo jana kuna wale walitishia kwamba wataelekea mahakamani ili wasitishe shughuli nzima ya kuratibu baadhi ya wale wanaosemekana kwamba ndio pengine wamewasilisha zile stakabadhi zinazohitajika katika tume ya IBC. Wanasema kuna aina fulani ya maonevu na kwamba mchakato mzima umeharakishwa, walipatiwa makataa, lakini makataa yenyewe yalikuwa wakati huu kulipokuwa na weekend ndefu na vile vile sikukuu. Sijui unaona kama ni kweli wanaonewa, ni kwamba IBC pengine inapaswa kuwapa muda zaidi ama kidogo watulie. Wagombea huru wakifika idadi kubwa kama 7,000, tayari hapa kuna idadi kubwa ya wapiganiaji kura ambao wataweza kubadilisha mwelekeo wa siasa zetu. Kwanza, pili, wao kama wagombea huru pia wana haki kama Wakenya, wapewe nafasi na fursa waweze kutekeleza yale yanayotakikana kwa IBC. Ikiwa IBC imeweza kuongeza muda ya wagombea huru, wagombeaji ambao watachaguliwa na wawaniaji, ni vizuri zaidi pia na wao wape fursa, kwa sababu wakati wa uchaguzi bado upo, lakini wawape japo fursa ya siku mbili, hata kama ni tatu, na wao waweze kurekebisha masuala yao. Nafikiri ni muhimu tuelewe kwamba ukiona idadi kubwa ya wagombea huru ni kwamba watu wamejitokeza kwa wingi, na vyama peke yake haviwezi kuwakilisha na watu wote. Kwa kuna wengine watakasirika, kuna wengine wataona vibaya, lakini kwamba hii ni demokrasia, kuna uhuru kwamba waweza kwenda kusimama bila ya chama. Ni vizuri waache waende wagombee, wananchi watachagua anayetaka. Ikiwa watu 7,000 wamechaguliwa kwenda bunge, basi ujue na vyama vya kisiasa vingi vitakosa wawaniaji. Pengine hawa pia itabidi wao watafute muungano wao wa wagombea huru. Wanaweza kufanya muungano wao wa wagombea huru na wakaenda mbele. Sasa hapa siasa tunaona kwamba kuna uhuru kidogo mkubwa, kwamba ukikosa kwenye chama unaweza kwenda kugombea huru. Kwa hiyo IBC pia nayo iangalie kwamba vyama vya kisiasa vimepewa fursa na wakati mwingi wa kufanya masuala yao, na hawa pia wawape fursa kama Wakenya wengine wote, wapate kujaribu kama uongozi itakuwa ni wao.
Mm-hmm. Bila shaka Maimuna, unafahamu kwamba Dennis hapa wakili yeye anawania kiti cha ubunge, ni ubunge la West Mugirango, na ni kupitia tiketi ya huru ama independent candidate. Sijui unaona kama kuna haja kuunda vile anavyosema huo muungano wa watu ambao watakuwa independent candidates kwenye siku za awali, tuko na chini ya siku 100 ulivyosema kabla ya uchaguzi. Lakini swali langu ni hili. Wewe mwenyewe kwanza kabisa umepitia ule mchakato ambao unapaswa, sijui utaeleza mchakato wenyewe ni mgumu mno ama pengine hao waniaji huru wamechelewa, wao wamesita sita. Mimi vile umesema ni mgombea, nagombea kiti cha ubunge kama mgombea huru. Mm. Na sikuwa mgombea huru kutoka mwanzo. No. Kwa sababu kuna aina mbili ya mgombea. Kuna wale waliamua kutoka mwanzo wao watatafuta kiti, kutafuta kura kama wagombea huru kwa vitu vyote vile ambao wangependa kusimama navyo. Bila shaka. Lakini kuna wale ambao tuliamini kwamba tuko katika chama fulani au mrengo tofauti. Mm-hmm. Chama ikatugeuka. Ikafika mahali, ukumbuka kama kile chama nilikuwa nacho, waliamua awaendi kufanya mambo ya nomination kabisa kabisa. Mm-hmm. Atupati sababu ile ambao hawezi kupatia tikiti, unaitwa tu na watu wawili wanakuambia wameamua, wanapea mwenzako tikiti na nivu. Mm-hmm. Sasa inakuaje? Kwa sababu wewe mwenyewe kama mwanasiasa ulikuwa na watu na walikuwa wamekuamini, hauna sababu za kuambia kwa nini uwezi endelea kutafuta kiti. Ikabidi kwamba unarudi kwa watu, unawauliza sasa imekuaje, chama kimenifanya hivyo, wanakuambia kama hivyo ndivyo ilivyo, basi wachana hiyo chama, nenda kama mgombea huru. Mm. Lakini sasa shida iliyopo ni kwamba vyama vilifanya ukatili. Mm-hmm. Kwamba shughuli nzima ya kuchagua wale watagombea viti kupitia kwa vyama ilichelewesha hadi dakika ya mwisho. Mm-hmm. Kumaanisha kwamba kutokana wakati ule chama vyama viliweza kupeana nomination list tarehe nadhani 26 makataa. Hapo ndipo walipeana nomination list. Mm-hmm. Unapata vyama vilikuwa zinapeana nomination confirmation ya tikiti kwa wagombea tarehe 25, tarehe 24. Na unaenda katika kikundi una wengine unaambiwa kwamba sasa wewe ngoja utaelezwa majibu. Mm-hmm. Wamekuuliza maswali ambayo maswali hayana maana. Baadaye unaambiwa utangoja majibu. Jibu unapewa tarehe 25 jioni. Mm-hmm. Kumbuke kwamba kutoka siku hiyo tulikuwa na siku kama 10 peke yake. Mm-hmm. Na hizo siku 10 imeonekana imekuwa ni vigumu kwa sababu kama umedhulumiwa sehemu fulani, una haki ya kutafuta kiti. Na nafasi iliyopo, kwa sababu sheria ukumbuke kwamba hairuhusu kwamba uende kwa chama kingine. Kumbuke mwaka wa 2017 sheria ilibadilika. Hmm. Walibadilisha ile section 28 ya Election Act kwamba lazima uwe umekuwa katika chama kadri ya miezi 4 kabla ya uchaguzi. Maanisha huwezi chaguliwa kama miezi 4. Sasa ukumbuke kuanzia 26 miezi 4 ilipita kitambo, tuko kama miezi 3. Sasa huwezi kuenda chama kingine. Hiyo ni shida. Na hata wale walienda mahakamani kujaribu kubadilisha hiyo kipengee cha sheria, mahakama ilitupilia mbali hiyo petition ambayo ilikuwa nadhani imepelekwa kotini, imewasilishwa mahakamani na chama cha nadhani si chama cha why inaitwa nini, chap hiyo. Mm-hmm. So hiyo process ya kuwa independent na siku kidogo kama 10, ukweli ni kwamba haitoshi sana wakati ambapo kando kwa hizo siku 10 5 tayari zimewekwa kama public holiday. Mm-hmm. Hiyo ndio holiday ilikuwa ndevu sana. Ilianza siku ya Alhamisi, ikakuwa siku ya Ijumaa ndio rais marehemu Kibaki alikuwa anazikwa. Mm. Ikaelekea siku ya Jumatatu, ikawa siku ya Jumanne. So siku hizo ziko tano zote public offices hazifunguliwa. Kwa hivyo kuna siku 4. Mm. Mimi nashukuru Mungu kwamba niliweza kufanya kila jambo. Mm-hmm. Nimekuwa cleared. Sasa mimi niko independent, nikuelekea tu na watu wetu kule nyumbani. Mm. Wanajua hata alama yangu ni nyundo. Mm-hmm. Ile sasa niko tayari kupondaponda kile ambacho kimeharibika ikiwa sawa. Mm-hmm. Lakini kuna wengi hawangeweza. Naam. Kuna wengi wangependa kutoka sehemu mbali ya Kenya. Mtu ametoka kule Mombasa anataka kusafiri hadi Nairobi. Mm-hmm. Public Office of Registrar of Political Parties kisha aende IEBC. Kuna ile nafasi ya kuoko barabara. Mm-hmm. Kuna ile conditions lazima wewe utimilize kwa ile siku kidogo umepewa. Kwa hivyo haitoshi. Mm-hmm. Ni vigumu na ni muhimu kwamba sheria mahakama iongezee muda. Mm-hmm. IEBC kubali kwamba wale ambao wangependa kutafuta viti wapewe nafasi kwa sababu ni independent, wako huru. Mm. Si kwamba wako na vyama tofauti. Na vile unavyo Maimuna alivyosema, watu 7,000 wameamua kwenda kutafuta viti, kuombea viti wakiwa huru. Kumaanisha kwamba vitu ni viwili. Kwamba vyama
imefeli sana katika shughuli nzima ya kuchagua viongozi. Mm. Wao wanatumia ile unapata sababu ambazo hazina maana. Hawatafuti viongozi ambao kweli wananchi wangependa. Ukumbuke wakati huu wote kumekuwa na vyama kidogo sana vimeamua kwenda nomination. Naam. Wengi walikuwa wanapewa direct ticket. Sasa ukipewa direct ticket unajuaje huyu ambaye unaomba ticket ndiye ataweza kushinda? Atashinda. Hapo ndipo shida iliyopo. Mm-hmm. Huyu mwingine unamwacha nje na umpi sababu nzuri. Yeye ametumia muda wake, mm-hmm, watu wao, kwa sababu kando na kila kitu kuna ile political logistics za kule mahali unakotoka. Mm-hmm. Kuna regional balancing ambayo iko pale. Kuna sehemu unapata labda yule mnataka kumuondoa kweli ndio watu wa nyumbani wanamwangalia yeye ndiye atakuwa kiongozi kutoka hiyo sehemu, kwa sababu ya hao watu pia wangependa kupata kiongozi katika hiyo level. Mm-hmm. Nyinyi mmemuondoa katika boardroom discussion yenu. Inakuwa ni vigumu sana kuendelea mbele. Mm-hmm. Nadhani wakati huu ni wakati ambapo Wakenya watachagua watu binafsi bila kuangalia kama ni chama kipi. Ndiposa nafikiria hata ukisikiza yule Raila Odinga akisema kwamba watamwangalia mtu mmoja katika Azimio, wengine wabaki wasikuwe kwa supported. Yeye anajaribia kura zake. Mm-hmm. Hata kama angekuwa na zile sijui kama atashinda ama atashindwa, mm-hmm, lakini zile kidogo akonazo anajaribia, kwa sababu wewe mtu ni watu. Wapo wewe unatafuta kiti cha urais na unaondoa wengine wale ambao wangekupigia upato ndio upate kiti. Basi hautakuwa na watu. Wao wataamua wapate uhusiano kwingine na waachane hama wengine. Unajua si kila mtu anapendwa. Hata Raila Odinga si kila Mkenya anampenda. Mm. Kuna wale bado wako na shida na uongozi wa Raila Odinga. Mm. Na unapata kuna wale watu ambao katika huu muungano wanajaribu kueleza watu kwamba jinsi ambavyo mnamfikiria Raila Odinga si vizuri. Mm-hmm. Labda si hivyo vile mnamfikiria. Ako tofauti. Mkimuondoa huyu mtu kweli anakuwa na nafasi ya kuongeleshea juu ya Raila Odinga. Mm. Yeye atajitafutia kura zake mwenyewe. Yeye mwenyewe labda atanyamaza atafute urafiki kwingine. Na akielekea bungeni pia vile vile hata kwa na anaangalia upande wote. Kweli kabisa. Mm-hmm. So tukisema hii kura hii mwaka nadhani tutapata wabunge wengi sana ambao watakuwa wamechaguliwa, mm-hmm, kama wagombea huru. Mm-hmm. Na hao labda tutabadilisha kabisa jinsi ambavyo siasa za Kenya na management ya mambo ya serikali itakuwa, kwa sababu ukiwa mgombea huru una uhuru wa kukashifu serikali, hauna ile commitment ya chama chochote, wewe unasimama na wananchi bila kuangalia chama chochote. Bila shaka. Naam, ni swala nyeti mtazamaji, tutakuwa tunarudi, tutachukua mapumziko, lakini tukirudi vile vile kumbuka kuna kauli ambayo ilitolewa hapo jana na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, ambaye ni mwanachama ama mwanamrengo wa Kenya Kwanza, akisema kwamba kuwepo kwa wagombea wengi sana, takriban wagombea huru 26 wa nafasi ya urais, anasema kwamba huenda kuna njama fiche. Sijui kama unakubaliana na hilo. Tuelekee mapumzikoni, tukirudi vile vile tutakuwa tunapata kauli za Maimuna kabla ya kuangazia masuala mengine ambayo ni matukio kwenye wiki hii.